Hello Tanzania, kwa mara nyingine tena. Kwa majina yangu naitwa Fadhili Haya Rashidi. Ni mwana geografia, pia ni map maker, pia ni data collector. Kwa leo hii ni na kitu kipya pia na kizuri kwa wale wenzangu ambao wanafanya research, wanahitaji kutengeneza ramani za aina mbalimbali za study areas. Hivyo basi, kwa leo nitakuelekeza au nitakutambulisha namna ya kudownload administrative boundaries kwa niaba ya kutengeneza ramani za mahali husika au tunasema study area map. Na usisahau kusubscribe my YouTube channel kwa tutorials zifuatazo, na baada ya hii tutorial ifuatayo itaonyesha namna ya kuzitumia hizi ambazo data tutakazo download leo, jinsi ya kutengeneza ramani. Kwa hiyo ukisubscribe na kubonyeza alama ya kengele utakuja kujua au kufahamu namna ya kuzitumia hizi data ambazo tutakazokuwa tumezi download leo. Kwa kuanza bila kupoteza muda, inategemeana na browser unayotumia. Mimi natumia kwa leo, acha nitumie Opera, maana siku zote natumia Chrome. Kwa hiyo kwa kuanza hapa nita type div gis kama unavyoona, si ndivyo? Itakuja hapa, nita search. Baada ya kuwa nime search, itakuja hapa hii hapa ya kwanza kwamba div gis free simple and effective. Baada ya kugusa hapa, kuna download program, documentation na free spatial data. Sisi tutahitaji hii hapa FSD, yani free spatial data. Tutagusa hapa free spatial data za country level, yani hapa tuta download kwa nchi yoyote duniani, si ndivyo? Kwa hiyo tutagusa hapa country level, zitakuja nchi nyingi ambazo wewe utakuja nchi yako. Mimi ni Mtanzania jamani, kwa hiyo I will come to Tanzania. Tagusa hapa, nahitaji administrative areas, nategemea na unahitaji nini. Bila mimi nahitaji hizi administrative area, tapiga okay. Then hapa kuna ku download. Ta download. Baada ku download huku uta display tayari. Hii Tanzania administrative hapa ni 4 iko zipi? Yaani nikisema 4 maana yake nisha download nyingi, si ndivyo? Kwa hiyo nitakuja hapa, nitagusa hapa, nitaifungua. Hii hapa 4 ambayo ime download sasa hivi. Taifungua hapa. Sasa hapa mimi zimekuja nyingi. Sasa ambazo nitakazo kwanza kuzitumia kwenye Qgis application ili niweze kutengeneza ramani ya sehemu husika, nitatumia zile zenye SHP. Kwa mfano hapa nitakuja hapa administration area 0, nitatafuta yenye SHP hii hapa. Pia kwenye hii 1 nitachukua hii hapa. Pia kwenye hii 2 nitachukua hii hapa. Pia kwenye hii 3 nitachukua hii hapa. Kwa hizi ambazo nimeziwekea vivuli ndizo ambazo baada ya kuwa nimefungua application ya QGIS ili niweze kutengeneza ramani, nitazichukua hizi hapa, ndio nitaziplug pale, zitatokea, nitatengeneza ramani ya sehemu husika. Mpaka hapo nafikiri tayari umeshaweza kujua source ya kupata baadhi ya data zitakazozitumia kwenye QGIS. Hii ni source mojawapo ambayo inaitwa DivGIS. Uta click hiyo, uta download hizi administrative boundaries ili uweze kutengeneza ramani ya sehemu husika. Hivyo basi ni kuombe uweze kusubscribe my YouTube channel ili uweze kujifunza zaidi katika swala zima la utengenezaji wa ramani. Pia usisahau kubofa kidude cha kengele ili kwa tutorials zijazo uweze kupata taarifa na kujifunza namna ya kutengeneza ramani ambayo utakayotumia katika kazi mbalimbali. Kwa wale wenye kufanya project, wenye kufanya research yako lazima iambatanishwe na eneo ulilokwenda kufanya research. Nashukuru na karibuni tena. Karibuni sana sana na tena sana.